sana tina. O kana shamba ni njoo ya. Wana mimi ya. Sula ngira vitu vya vina. Eti mari mita chema, eti mari mita chi. Eti chini rila da kichi. Aya mutsafu mukana bwa wale na. Na sana bwa wale. Kami kami sana. Mukana bwa. Ena kuku kuku eti mari mita chi. Ukana tena kesi ni uti akala ke. Hana na umwa ho. Ah. Kasona wanyira la. Hana na umwa ho. Aba ni kwa. Uta kirena kula kasi mwanda. Uta kirena yira retre. Ari sote ma yesho shiringe shiri. Si. Kula ngira si shiri. Chami. Ari sote na tsipa shiri ni kwa. Nero si shiri kula wa. Epolo ina kuli rase. Basha lakini chami ukasha nelera. Basha kula kuwa hewa. Ura anuri mkondaka hili. Ara mutari ukana toka. Ewa. Nembe na nyesa nyesatu nyireko. Unajua gizumu ni mwangu. Tavi chinyomore ngeno. Tavi chinyomore ngeno kubia he. Kubia hewa. Nageso ngata shimane kashiri tabane tena nande mukobo tako ayo abane nesiba neji bakale rabaka anda mangapo jeraluba emja kija hajina amuntu akabara kanote ewe bikabu kumwa subuye kundi uri mu mariyo wahano shika liyowa ala wale kwa jawango nangana kubanika kwaho kana gonde mungabu lapona masobalo mamokelo na yule subalo mamokelo yotoka binyoho na we unyabu atenge takoluba ora amewe Pumbavu wae. Hele meja munu brasare jemenya. Akanuka nashikoni kamario. Eke kikabu kumanzi ngongo. Ngongo kinyeyo. Unashubula ngiti nga naulawa shangahe wae. Unayua kitanda angu niliuza ngapi. Ala. Namabi utayo. Namabi nyoko. Andiyo kayo mrero. Ba, nga ukachi. Ndi huyu kayo mrero. Ala. Pumbavu wae. Iwa mamachero nikukako. Eri nikukako, eri nikukako. Ya ukatoka. Ala, pumbafu yo mumi. Na wera luba. Na mami luwa muno shi utocho mrero. E ukanyilo lako. Wae mwa. Muno shi gono kumario. Iche mondomo kolo kolo frema. Ewa ne kola kolango mwana. Eri nikuna kunanga. Aha. Nyamuhanga. Trajirira. Chibandengo. Ya. Washa uyo kolushi. Reko mrero yu washa uyo kolushi. Ngu mtu watu waluahe. Ngu ukabaka kutuwa lejewa kutuwa loko chewa kutuwa loko chewa. Inja yoyo. Niti waselu wali. Ukaira mamu tena. Inja yoyo. Ala. Shonye. Gai kure shonye na malu. Moshari ya wamo. Ngabe kubura niti uyo kolu. Shishini lagi niti mkomu za maketi. Ngabe kubura niti uyo kolu shishini lagi. Ukani mayamaji chawewe. Kuna nikamataka sana. Nina kukamataka mobibi yangu. Amu wakashi mamu ni mamuko. Shakume ni mamuko yu. Ena kukonda mungo. Katia mafu. Chamina genangana. Murigolo mwatalitile rasyo. Wario koshage. Mwale ni mwatalitile rasyo. Wario koshage. Amochiru kwa ha. Nani. Nani suara suara. Di. Di. Atasyo. Mina sema atasyo. Kama ni vile nita kufukuza hapa kwa. Nita kufukuza pie. Nisi weo kanyo ebe kumubibi wahu. Eni ngesha kuma ni kako. Ulebuli mimo anachigwa. Kona wa. Ukuma na ume wana muna kani we. Ruwa kasikiliza na ya. Buteri yaba kakunanga kunangana. Ukani sikiliza. Utasikilizana na nani? Alolo ni mtaho mamulo. Ala, pumbafu. Wima yemi galulu wuyo kulishi. Injoka kwa ma? Yehe. Injoka kwa mingi? Yehe. Wanganala ngiri nika kuduble. Na mina kuduble pa kama honishuri. Na yengana pika kwe. Ukana pikaka? Ya. Ala. Eji. Netunga. Chema neko. Y
Ulangir, all the time,